Sisi tunasema ya kwamba hivi sasa tunawinda, na mimi nataka kuuliza watu wa Kakamega, sasa tunawinda swara. Sasa tunawinda swara, na hiyo swara ambayo tunawinda ni kuhakikisha kiti ya urais inakuja hapa Western in 2032. Mimi nataka kuambia watu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba tuzitoke kwa focus ya kutafuta swara, tuanze kutafuta squirrel, kwa sababu tumekuwa na makamu wa rais hapa Western Region watatu. Wa kwanza alikuwa ni hayati Wamalu wa Kijana, yeye alikuwa vice president. Wa pili alikuwa ni Mudia Wori, yeye alikuwa vice president. Wa tatu akakuwa Musalia Mudavadi, yeye alikuwa vice president. So mimi nataka kuambia wana Western ya kwamba sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, we are not interested in the vice president's position, kwa sababu swara ambayo tunatafuta is the presidency, not the vice or the deputy president ambayo ni squirrel. We have the numbers. Jambo ambalo nataka kuambia watu wetu ya kwamba tujiandikishe, tuchukue vitambulisho na vijana wetu wajisajili kama wapiga kura.